Salamu za Yesu. Amina, amina. Pokea salamu za Yesu tena. Amina, amina. Pokea salamu za Yesu. Amina, amina. Karibu sana Angel Gabriel. Karibu, karibu kiti. Asante sana kuona umekuja. Kuona nategemea kuone vile hali inaenda leo. Na karibu sana tena sana. Amina. Leo tulikuwa na program ya kwenda kuona washirika katika kanisa. Na vile umekuja sasa hivi, baada ya hao maangels wengine watakuja tuende nao pamoja. Lakini hatutaongoja sana. Acha tuombe tuimbe kidogo. Ale, aleluya. Ale, aleluya. Ale. Karibu mshirika. Mambo unisaidie Yesu. Nini mbaya? Niko na shida. Shida gani? Nime chakula nimebaki nayo kwa nyumba peke yake haki. Naomba uniombee tu ikuwe mingi. Watoto wangu wanalala njaa. Usijali umekuja kwa Yesu. Hey. Usijali mama, karibu kwa Yesu. Hey. Yesu wako na wewe. Tutakusaidia. Hey. Karibu. Asante sana. Hey. Asante sana Yesu. Acha tuombe. Hey. Piga magoti mama. Wakati tunaomba. Unafunika macho. Unasikia mama? Eh, nimefunika. Eh, tuombe. Tuombe. Haleluya. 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 Baba, usaidi huyu mama apate chakula nyingi aweze kuwekoa watoto wake wasikufe njaa. Mungu Baba kutoka mbinguni, mimi mtoto wako Yesu, naomba kwamba huyu mama apate chakula. Naomba Mungu msaidie tafadhali. Haleluya. Shilingi 200 ya maini. Acha tunapata mingine utakula. Kwani hiko nini? Kwani yeye aenda aseme. Aende.